Shoga yangu, nimekuja leo, kuna jambo nataka nikwambie. Jambo gani tena shoga yangu? Jambo gani lingine zaidi yangu mimi na Tashi? Kama unavyojua rafiki yangu ninavyompenda Tashi. Tashi anajua kama mimi nina mimba. Na vipi ikifika miezi 9 akaja kujua kwamba uko na mimba? Kwamba Tashi sasa hivi anafahamu kwamba mimi ni mjamzito. Safi. Nafurahi kwa sababu umefanya jambo kama vile tulivyolipanga. Ndiyo, nimefanya kwa makini mkubwa sana, ili mradi kuhakikisha tu nampata Tashi. Shoga yangu, jiji nini, mbona sielewi? Usijali rafiki yangu, nitakwambia kila kitu baadaye. Unajua siwezi kukuficha kitu chochote kile rafiki yangu. Nimekuelewa. Sawa. Vipi? Vipi kuhusu nini? Nawe tabia yako Tashi utaacha lini? Mbona umekuwa hivyo wewe? Tabia gani ambayo unaizungumzia wewe? Hivi uone tabia yako. Yaani ukienda chooni hiyo simu unaenda nayo. Ukilala hiyo simu unalala nayo. Hivi kipi kwenye hiyo simu yako kipi unachonificha eh? Mbona mwanaume mimi sikuelewi siku hizi? Kwani unaongeaga na nani kwenye hiyo simu yako? Kwani simu ya kwako ni ya kwangu? Hii simu ni ya kwangu mimi. Nimechukua kwa ajili ya matumizi yangu mimi. Wewe ushaona wapi mimi simu yako nimeichukua? Au nimeanza kuifuatilia? Jaribu kujiheshimu basi. Mimi ni nani yako? Mke wangu. Kumbe unajua kama mimi ni mkeo, si ndio? Basi na haki ya kujua katika hiyo simu unapigwa na nani. Maana ukipigiwa hiyo simu unakimbia, mara unaenda hivi. Yaani sikuelewi nini tatizo. Mimi naongea na watu kwa ajili ya biashara tu. Na si kitu kingine. Sawa? Jaribu kujitunza, jaribu kujiheshimu. Sio kila wakati kugombana na mumeo hapa barabarani, si vizuri. Bora uendelee kunificha hivyo hivyo. Uliko siku nikaja nikajua ukweli wako. Utanitambua mimi ni nani. Alafu wewe ukiendelea kuchonga mdomo wako, nitakufundisha adabu. Shenzoea. Mume wangu, nina siku ya pili sasa tangu nirudi kazini, lakini mwenendo wa kazi siuelewi kabisa. Kuna kitu gani kinaendelea pale ofisini? Sasa mke wangu, mimi naona kila kitu kiko sawa. Sioni tatizo lolote pale ofisini. Na isitoshe, wewe ndo kwanza una siku 2 tangu urudi kazini. Unawezaje kujua mambo yote yanayoendelea katika ofisi? Naona utendaji wa kazi umekuwa ni hafifu. Hata wafanyakazi pia wamekuwa wazembe. Sasa hapo tunaipandisha kampuni au tunaididimiza kabisa? Tangu urudi kazini una siku 2 tu. Unawezaje kujua hayo yote? Isitoshe, mimi nafikiri hili swala ungejipa muda kidogo. Wiki 1 au wiki 2. Ndipo ungeweza kugundua kila kitu kinachoendelea katika ile ofisi. Sio kwa siku 2 tu unakuja kunipa laana zote hizo. Mimi nafikiri ujipe muda mke wangu. Sikia nikwambie, ile kampuni mimi naifahamu vizuri. Tangu baba afariki na kampuni yaache mikononi mwangu. Na mimi ni kama kukabidhi ile kampuni. Naona nazidi kushuka tu, sio kupanda kama ilivyokuwa hapo awali. Mimi nafikiri ujipe muda mke wangu. Zeni utakuja ubaini kila kitu na kila kitu kitakaa sawa. Eti sawa. Acha nikupe muda. Nitaona tu nini kinaendelea na nitafahamu kila kitu. Sawa. Hakuna shida. Kwa hiyo wewe umeamua ufanye jambo kidogo. Na nilikwambia kaa fikiria nijuze ulichokipata kichwani kwako. Na mimi nitakachokipata nitakuja nikujuze, lakini wewe umekaa ukafanya maamuzi yako unayojua wewe. Hivi unadhani umefanya hilo jambo likiwa sahihi kweli? Sema nini damu yangu, mimi nimekaa ujue, nimekaa nimefikiria nini, nimechanganya ubongo, nikaona asi ukweli kukaa na ule mzigo hapa, nikamwona usafirishe tu. Kwa sababu mwenyewe alikuwa ananilemea, alafu unajua mazingira fulani ile mimi msela, alafu ndio tusishinde hapa Mamboi. Sasa inakuwa siku likatokea tatizo kaumwa ghafla, mimi inakuaje? Nimeamua nisafirishe huko. Sawa, kama umeamua hivyo umeona ni sawa kwako, lakini unadhani huko atapata malezi bora kama uliokuwa unampa hapa? Au unadhani atapata huduma zake bora kama ulizokuwa unampa hapa?
au umefanya tu hilo jambo bila kufikiria? Yule ni mtoto mdogo, anahitaji malezi yako bado. Oa babu, huyu sio mtoto. Kwa sababu angekuwa mtoto huyu asingekuwa na kibendi, umeona? Wauna asingemtia kibendi kile. Lakini wewe sio mtoto, mtu mzima kama mimi unavyokuambia. Kwa hiyo mwache aende kwa Kasadi Lami akaona avojionea. Oh, sawa. Unadhani siku nyingine ukija ukanishirikisha kuna majambo yako naweza nikakusaidia? Hiyo ndio itakuwa mara ya mwisho, kwa sababu unafanya maamuzi ukiwa mwenyewe. Na umekuja pale umenishirikisha, nikakwambia kaa fikiria. Lakini sasa hivi umefanya maamuzi ukiwa mwenyewe. Kaa na jambo lako tuone sasa kama utapaliza. Aga, sikiliza. Kwa hiyo mwanangu unajikuta nani? Wewe tena mwenye jambo, mimi tena umeniweka pembeni. Unanikasirikia, unanifokea nini kama mtoto mdogo unachukulia poa, si ndio? Au unakuzoeana na kujua nimekupa tabu. Sikia sasa mwanangu, kwanza leo nakukataa alafu shega tu vile vile. Mimi sifagilii mwenzio. Unajikuta nani mwanangu wewe, tunakuja unanifokea kisha bani mzigo wa kwangu mimi mwenyewe. Si style wa kwangu mimi. Mimi ndo nimekaa nimeona nisafishe. Mimi nimekuambia wewe tu, nimekushirikisha. Alafu leo unanipata kichwani. Unanichukulia poa au sio? Hata sikia tukikutana kokote ile kausha mwanangu. Huyu vimba ni vimbe. Wewe brand mwenyewe brand vile vile, sifagilii. Yaani mnakaza kujitandaza tu kwenye nyumba yetu. Hivi nyie mmechuna kujenga kwanza wewe. Ina maana wewe mume anafanya kazi gani mjini hapa? Asinde hata kujenga chumba kimoja. Basi chumba kimoja kimemshinda na kodi pia inshinde. Mambo gani haya? Tena wewe ndio nilikuwa nakutaka wewe. Wewe kujitia muuni kwenye nyumba yangu ndio nilikuwa nakutaka kabisa. Naomba kodi yangu bila hivyo nakuwa paka hapa. Bila sikufichi bi mkubwa unafeli yani. Yaani mambo mengine ya kukaa kuongea sio kuvuja nazi mwanangu bi mkubwa yani. Sikufichi wala nini. Hey, sijawahi ona. Yaani wewe uniambia mimi nafeli kwenye nyumba yangu mwenyewe? Yaani mimi nafeli kwenye nyumba yangu mimi mwenyewe? Mtoto koma wewe. Jenga nyumba yako kaambie watu wanafeli. Na huyu akujitia salobalo huyu. Ndio huyu kumtaka kabisa huyu. We mama, samani. Unakujaje kutuvunjia nazi hapa kwetu? Kwa sababu hapa ni nyumbani kwetu, umetupangisha ndio, lakini kuja hapa sasa hivi mpaka taarifa maalum. Utupigie simu tujue unakuja kufanya nini. Unakujaje hivi kiuni hivi? Alafu nikwambia uhuni kitambo sisi tulishaufanya. Tunavunja nazi Ikulu kipindi hicho nalipa sio sasa hivi. Uchawi wenu wa kijinga au si kipindi hicho uchawi pambe, unavunja nazi unaingia benki unachukua hela. Ukimtoa mtu kafara unapata hela. Kamisha ni kipindi hicho. Unavunja nazi. Yaani kama wewe nazi umevunja Ikulu, mimi sasa ndo nimevunja nyumbani kwangu, utanifanyeje? Yaani wewe unatamba kwenye nyumba yangu mie? Ulikuwa wapi kujenga? Mpaka ukapangia store wewe. Afu usijishaue shalobalo uko nje unakuona mtu kweli kumbe unakaa store. Tena mwanamke nikwambie, huyu ukitoka anaingiza wanawake kibao. Yaani leo anaingia Mwajuma, kesho Fatuma. Mama samani, naomba kabisa tusingiliane kwenye maisha ya ukweli. Yaani unaanza kuniambia kwamba anaingia nani huko? Wewe dini na kodi yako tu. Masuala ya ndani mwachana nayo. Aingie nani aingie na wewe. Tena mama naomba tusizoeane kabisa kwenye hilo. Alafu mimi sinichukulie maskini kiasi hicho wewe, mimi na hela. Hakujua hizi benki zote unazoziona ziko chini yangu mimi. Unaona unanichukulia simple wewe. Hizi cheni za gharama hapo unaziona kwenye runinga. Mchukulia. Yaani chukua kala kwa. Sisi tunakustiri tu hapa mjini tunashindwa kupanga unadhani huko kwenye nyumba za gharama. Mama vipi wewe? Na tena nikwambia siku nyingine hapa kuja kwa taarifa maalum. Na ukija kudai kodi hapa kwa usipite hapa. Mimi nishalipa kodi. Tafuta mlango mwingine. Tajiri, boss kubwa. Inakwaje? Freshi. Vipi tajiri yangu? Mzugu kwa wapi? Mzugu ana siku ya 3 kama sio ya 4 hajafika kazini. Hivi ofisini unanichukuliaje mimi? Oya, huu ni mwezi wa 6 nimempa Mzugu hela yangu anitengenezee mlango mpaka leo sijapata mlango wangu wala sijapata hela yangu. Yaani mnanionaje? Yani analeta masuala ya kisela nondo, si ndio? Mwezi wa 6?
Oya, mimi sija hapa kwa maneno mengi, nimekuja kufuata hela yangu, si ndio? Alafu mzungu ananikimbia simuoni. Oya. Sasa tajiri, mimi nausikara vipi? Nisikilize. Nikirudi tena kwa mara nyingine hapa nakuja na katapila. Naondoka na wewe, naondoka na vitu vyote vya ofisini kwenu, na nikiputa mzungu naondoka naye, nitaenda kujilipa huko. Tena tusizoeana kabisa. Na kwa taarifa yako sasa, hizi ni za ndani. Wewe unajua kama Baresa amepanga kwamba yule anakaa kwangu mimi na magorofa kali yako huko pote posta. Magorofa yote unaona marefu ni ya kwangu. Sasa tusijificha tu tutakuja kujikimbia huku. Yaani wewe kujitia tapeli mjini hapa wewe. Yaani wewe upange Baresa apange kwako wewe uishi hapa kwenye store wewe. Mdanganye mwanamke wako huyo, sio mimi. Wewe vipi wazoea wao watisha au sio mimi? Na mimi naweza nikachukua hii nazi nikawa na ukaingia geto na ukailipia. Vipi? Si kitambo staili tunaziweza hizi. Chukulia kwa mimi. Mtoto sana stakfulilai. Yaani wewe kununua mie? Mchina umevuka mipaka nchina. Njoo chukue ule sasa kama wewe kweli. Yaani kama mimi ngenga yangu Mungu kula nazi kama hujawa paka mweusi wewe. Afu enda kufanya paka mweusi wewe. Tena wewe. Kitikeli bi mkubwa unafeli yani. 86 namba mizima lakini unafeli zaidi yani. Kwa sababu mambo mengine tungekaa tungeelewana lakini sio kuvunja nazi. Huu ni ushirikina. Wewe ushirikina nifanye hapa nyumbani kwangu, niloge, niwanke mimi mwenyewe kwangu. Mkubwa sio mbaya. Ni ile usiku naenda kushandoa. Kesho tunakuletea lako huko magetoni kwako. Pole kwa kukuacha mwenyewe. Asante. Maana nilikuwa nina njaa nikamwa nilale. Sawa. Na ndio maana nikasema nisipoteze muda. Hiki nilichokipata basi nirudi nacho. Ili mradi ikiwezekana basi ukaangize hapa sasa hivi tupate kula mke wangu. Sawa. Nipe dakika 5 au 10. Tutakuwa nishamaliza. Tunaenda wote. Yaani wewe unakata kitunguu wakati mimi nakata nyanya. Sawa. Si unajua tuko wawili, yani uwili. La Azizi wangu. Vipi kama hivyo mamangu? Mbona kama hivyo? Wiki nzima inakupigia simu mamangu haupatikani, yani tangu uanze hii kazi utafikiri unafanya kazi serikalini. Sasa mbona mnifuata hadi huko kazini jamani? Tatizo sio hilo, tatizo upweke. Yani moyo wangu ushako kama umefungwa prison break. Yani nachanganyikiwa mamangu hapa, nusu kidogo tu nianze kuongea mwenyewe barabarani ujue. Yani nimeona mwenye njaa hawezi kusubiri chakula kimjie, lazima afungashe miguu yake akitafute chakula. Na ndio maana nimekuja kugonga geti hapa mamangu. Lakini mpenzi wangu, si unajua hapa nipo kibaruani? Au unataka kuniharibia kazi yangu? Sasa nikuharibie kazi tena? Yani wewe ni kazi yangu ila wewe upo kazini. Wewe ni jukumu langu. Bila wewe moyo wangu haufanyi kazi vizuri, unaelewa hilo. Na nilikwambia tangu awali, ukija huku ukizingua mama yangu unaweza kunikuta niko uvunguli kwako kila siku. Ila naona sasa
imebidi nikukumbushe, nije nikukumbushe. Kumbuka wewe ni mali yangu, mpenzi wangu la azizi nyongo mkaliaini. Yani kuhusu wewe aongei chochote yoyote mtu chochote, yani usinichanganye. Lakini basi sawa, usijali. Mimi nitakuwa nakuja huko huko. Mimi sitaki wewe unakuja huko utaniharibia kibarua changu. Basi poa, ni kiss basi. Ila sikiza. Usipokuja kesho saa 12 jioni kwenye ule mchikichi pale, anikuta pale pembeni. Usipokuja dirishani, sawa? Au si? Zingatia mamtu, kiporo kilali hicho. Baby, bila nataka nikuulize. Kitu gani tena mpenzi wangu? Kwa nini unapanga na mimi? Sio mpango, sema mipango. Mimi na mipango mingi sana na wewe. Yaani mimi ni yangu sio tu kuishi hapa kwenye mapenzi, sio ni kuchezea labda uendelee na maisha yako, na maisha yangu, hapana. Mimi nataka uwe mke wangu kabisa. Yaani mke wangu mazima, uwe Mrs. Chad. Na kinachofanya mpaka nitaka kufanya hivyo ni kwa sababu sipendi wala sitamani kusikia na mwanamume mwingine. Sipendi. Ya kweli hayo unaongea ndo anaenjoy tu hapa. Sasa kwa nini nikudanganye? Mimi hapa nachokingani cha ukweli. Yaani kinatoka ndani ya mtima wa moyo wangu. Ninyi wenyewe wasomi mnasema from the deepest bottom of my heart. Siwezi kukudanganya. Yaani kitu ambacho kinafanya mpaka mimi nichelewe kutimiza hiyo mipango na hiyo malengo yangu ni hiyo shule yako. Ila nakuahidi, yaani siku unamaliza shule leo, umaliza NECTA yako leo, kabla ya matokeo, yaani kesho yake mimi nakuja kuleta barua ya post. Tunafanya process zote na kuoa, tunahamia kwangu. Nimefurahi kusikia hivyo. Alafu kingine sasa. Yaani mimi nipo tayari hata kama kuna jana shule kwa ajili yako. Shule usiache. Kuna bango hizo 3, miaka 30 jina utaniponza. Usiache shule. Wewe endelea kusoma. Ila ukishamaliza tu mimi nakuweka ndani, sijali. Sana kusikia hivyo. Nakupenda sana. Vipi dogo? Kama kawaida. Asikia mwanangu, ujue time ile pale mimi nilikuwa nishavurugwa kinoma yani. Unajua nilikuwa na feeling yangu hasa na ukanichanganya, ndio maana nikakujibu shit, nikakujibu kisera nini. Nimekuja kuomba maswali tusameane bwana, tusiishi hivyo. Afu unajua mwanangu wa faida. Nikiona kuna kanamna fulani hivi nakupoa, siko sawa mwanangu. Wewe damu yangu. Sawa. Vizuri kama umetambua kosa lako. Na ndio binadamu tunatakiwa tuishi hivyo. Usione nalalamika. Nataka ubadilike na uishi katika misingi mizuri. Na mdogo wako sitaki apite misingi ambayo unayoishi wewe. Nataka aishi awe kama mwanamke. Na ninafanya hayo yote kwa sababu nakupenda tu.